Hello members, ni Thomas Philipo hapa tena, almaarufu kwa jina la Professor Thomas Philipo. Bado tunaendelea na mafunzo yetu ya cryptocurrency kwenye upande mzima wa Binance. Sasa tumejaribu kuangalia namna ya kudeposit na withdraw kwa kutumia Binance, kwa kutumia address. Sasa tujaribu kuangalia namna ya kudeposit au withdraw kwa kutumia P2P. Bila kupoteza muda, P2P kama nilivyowaambia, P2P manake ni kupitia agent ambaye anapatikana kwenye nchi yako, na ukibonyeza menu ya trade hapo, ukibonyeza hiyo menu kama hivi, ukipanda kule juu utakutana na kamenyu kadogo kameandikwa P2P. Hiyo maana yake ni peer to peer, maana yake ni makubaliano ya biashara baina ya watu wawili. Kwa wale ambao wamefuatilia video vyangu vya nyuma au wenye uzoefu wa kujua sarafu mtandao ni nini, wanaelewa maana P2P ni nini na namna wa hizi sarafu zinavyofanya kazi. Ukibonyeza hapo hiyo P2P hiyo, patatokea kitu cha namna hii kama hivyo unavyoona. Kuna tangazo hapo. Wameboresha tu. Sasa hapa anakuambia buy, lakini kuna kitu kimefichika hapa. Huku juu hapa panakuwa na thamani ya pesa ya Kitanzania. Nafikiri kamera yangu imejaribu kuzuia kidogo ili usione. Hapo panakuwa na fedha. Kwa hiyo wewe utatype kulingana na nchi utakayokuwepo. Kama utakuwa uko Uingereza, basi utatype sarafu ya Uingereza. Kama ni pound au ni euro, kama uko Marekani utatype USD, ile fiat currency ile, kwa sababu ni pesa halisi. Lakini kwa kuwa niko Tanzania tayari nili select TZS, ndio maana hawa wanaoona hapa kuna buy, hapa kuna sell. Unaona, hawa wanaoona hawa wote hawa ni ma agent. Hao wanaoona wa crypto wana majina yao. Hao wote ni ma agent ambao wanauza hizo sarafu, lakini ukitaka kuuza kuna nini. Sasa wako wengi, mawakala wako wengi. Uwezo kufanya nao biashara wote, na kila mtu ana price yake kama unavyoona hapo. Unaona? Msimu huu wameapia wachache kwa sababu wapo kina Jordan Mnuka, hao ni mawakala maarufu sana unaoona hao. Msimu huu wengi wametoka kwa sababu hawataki kuuza sarafu zao, kwa sababu kuna tukio la Bitcoin halving liko mbele. Kuona wenyewe wanatunza, hawaziuzi ovyo ovyo. Kwa hiyo wewe utachagua wakala wako kati ya hawa. Let's say mimi nimemchagua labda huyu wa kwanza, huyu hapa. Nitakachokifanya mimi nitabai. Kama ninataka kudeposit hapo ninabai, lakini kama ninataka kuseli, kama nataka withdraw nitaseli. Unaona? Kwa hiyo nikibonyeza buy hapa na kwamba buy fiat au buy crypto kama kawaida tulivyoelekezana kule. Hapa ni kwa ile pesa halisi au nanili. Unaposema buy crypto maana yake ni hizi sarafu. Lakini kama ni fiat ni ile T-shillings hapa meka 50,000 kiwango chake cha limit.
mpaka 363,000 na ya. Kwa hiyo utachagua pamoja na viwango ambavyo wanavyo, lakini pia ukiweka buy crypto, maana kama ni $20 unataka kununua, una type hapa $20, kiasi cha fedha kita display hapa. Kita display hapa hivi kwa Tanzania shillings, na kwa dola kita display hapo. Ingawa hapo utakuwa umesha type. Unaona? Ukibonyeza buy hapa, ili neno buy, unaruhusu order inaenda kule. Sitaki kubonyeza kwa sababu nitakuwa tayari nimetengeneza ticket hapo. Unaona, nimetengeneza ticket au nimetengeneza order ambayo yule bwana anatakiwa anirushie coin na mimi nimrushie hela. Kwa hiyo unaingia kwenye biashara moja kwa moja hapa na kuelekeza. Unaona? Lakini kama ni kuseli, unakuja tu hapa hivi neno seli. Hapa hivi. Unakuja tu hapa hivi neno seli. Unaona? Kwa hiyo ukibonyeza hapo seli, utaona huko mawakala wa kuseli wameonekana kuwa ni wengi zaidi, kwa sababu umeona walivyokuwa wengi ukilinganisha na idadi wanaouza, wale wa buyers. Umeona hicho kitu? Hili linatokana kwamba watu sasa hivi hawataki kuuza, hawataki kuuza sarafu zao. Maana wale ni buyers, wanunuzi, yani wanataka wanunue kwako, yani wewe uwauzie. Ndio maana hiyo ndio concept ambayo iliyoko hapo. Kwa sababu wewe ukiwa na coin wao wananunua, lakini wewe ukitaka kununua, ukienda kwa wale buyers, ukienda kule kwa buyers, ukitaka kununua wewe, maana yake kudeposit, wengi wamejitoa kwa sababu coin hizi na wenyewe wanajiandaa kwa tukio linalokuja la Bitcoin halving. Nina uzoefu sana na hivi vitu. Kwa hiyo ninachokifanya wanakifahamu. Na mawakala wengi wanajaribu kuwasiliana nao. Wengi humu najuana nao. Wengi tunapiga nao story na wengi huwa tunashare ideas. Kwa hiyo utakachokifanya wewe hapa, mara nyingi mimi huwa napenda kumtumia wewe Netros huyu hapa. Huyu agent huyu hapa anaitwa Netros. Nikiwa na coin zangu nikiwithdraw, nabonyeza tu hapa hivi sell. Ngoja nibonyeze sell. Nikibonyeza sell, hapa ni rahisi sana hivi vitu. Huku ni rahisi. Hapa anakuambia buy crypto, kama buy crypto au buy fiat. Wewe utachagua. Kwa kama buy fiat, maana yake hapo utaingiza kiasi cha shilingi za Kitanzania. Lakini kwa kuwa hapa ni buy crypto, uta type idadi ya zile coin ambazo unazo, labda ni kama $30. Then utachagua payment method hapa. Mimi tayari kuna namba yangu ya M-Pesa ipo huko. Unaona, ngoja nichague namba yangu ya M-Pesa. Nikibonyeza hapa huwa inapia. Kwa wale wanafahamu namba yangu, hii namba ni ya kwangu hii. Hii ni 26 na ina jina langu Thomas Stefano Philipo. Maana yake nishajiregister humo. Umeona? Hii namba ni yangu. Imeapia tu mara nyingi. Sometimes huwa na Yatigo pia ipo. Hii hapa juu hii. Unaiona hapa Yatigo. Hii pia ni namba yangu. Halotel. Hii pia ni namba yangu na yote na majina yangu. Zote nimeshawahi kuzifanyia transaction. Sasa ukisha nanili hapo, nikibonyeza neno sell tu hapa. Hapa yeye kule order inaingia. Order ikiingia, ananitumia pesa mimi kwenye M-Pesa au kwenye Halo Pesa, inategemea ile na nimechagua namba ipi. Kwa kama ni M-Pesa atanitumia pesa kwenye M-Pesa. Na kisha nitumia hiyo pesa, mimi utakuja ujumbe. Atakwambia payment received. Kingine kama payment received, kuna sehemu atakuwa utasoma, atakwambia utabonyeza pale mahali, alafu baadaye patakuja ujumbe, umepokea kiasi sahihi sawa sawa na kile ambacho umemtumia. Unaona utasema yes, utabonyeza pale I have received the correct amount. Kisha bonyeza pale, utaingiza zile password kwa ajili ya kuconfirm malipo yaende. Unaona, yani unazirelease sasa, unaziruhusu sasa ziende kule kwake.
huwa tumekuwa tukifanya hivyo na tuna enjoy katika teknolojia hii ya blockchain technology. Nafikiri mpaka hapo kwa upande wa P2P hakuna shida. Utakuwa umeweza withdraw na kudeposit. Kama mtu atakuwa na swali na atahitaji assist zaidi, basi atanitafuta nyuma ya pazia. Ndio maana nilisema maagent wa P2P ni wengi. Ukikosea tu kubonyeza hapa usiporuhusu ukabonyeza hata pesa ya Kenya, mawakala watakiwa kuwepo na wale wa Kenya. Ukibonyeza India, mawakala watakiwa kuwepo wale wa India. Na ukitaka kujua huko Tanzania utaona hapa T shillings. Utaona kwenye vile viwango vya fedha vina T shillings. Nafikiri mpaka hapo hakuna shida. Changamoto zote zitakazojitokeza, mimi ndo mentor wenu, nitawaassist. Ziko changamoto nyingi zinazosababishwa na ugeni, lakini hizo huwa ninatoa maelekezo tu na kila kitu kinakuwa sawa. Basi mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumefanikiwa kujua namna kudeposit na withdraw. Ukitaka wewe kudeposit, manake unaenda kwa wale buyers, unanunua kwao, wale ndo wanakuuzia wewe. Manake wale wanauza. Sio nisemeje? Unanunua kule, hapo ndo una deposit sasa. Ukitaka wewe withdraw, manake wewe una sell. Yaani wewe ndo kama sasa hivi wewe ndo unaye sell. Alafu wale pale ndo wanunuzi. Lakini ukitaka kudeposit wewe, wale pale wanakuwa, wewe unakuwa ni buyers, mnunuzi. Na wale pale ndo wanakuwa wauzaji. Lakini unaona kule wengi wamechomoka, ila wengi wanapenda kununua zaidi kuliko kuna nini. Hii ni kwa sababu ya umuhimu wa hizi sarafu. Zina umuhimu sana na zinatengeneza uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo mtu hakubali kuuza sarafu zake kizembe. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri itakuwa umeshanielewa.